unataka kwenda maandamano, jaribu, enda. Enda. Mamako ndiye atakuja kukutafuta city mochari. Sio wa Kenya. So make sure safety yako iko kwa mikono yako. Na nataka kuuliza wa Kenya, shida yao ni nini? Shida yao ni nini? Mulikuwa mnataka nafasi watu wengine waletwe. Ruto akasikia, akaleta maministers wengine. Jo wako ndani, watu wa ODM wako ndani. Bado tunapiga midomo. Ha? Mtu kama Jo, unataka apate kazi gani? Aenda kimbie apate kazi ya askari? Miaka yake imeenda. Ha? Bado unataka aenda kimbie apate ujeshi? Miaka yake imeenda. Na pesa zenye wako nazo zinawashia nini? Hawakuiba pesa yako. Hakuna pesa yako yenye yako nayo. Jua ana pesa ya mtu. Jua amejitengeza mwenyewe na di yake yenye mnasema 001. Huyo ndio minister wako. Kesho anakula muma. Nasikia? Kesho ocha muma. Upende usipende. 001 minister. Mbadi kesho anakula muma. Muma, enda ugoogle. Sawa? Nakwambia kesho umeruhusiwa, unataka kwenda maandamano? Jaribu. Enda. Enda. Mamako ndiye atakuja kukutafuta city mochari. Sio wa Kenya. So make sure safety yako iko kwa mikono yako.